Hebu haya, tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe na munene. Tuko na nani? Dalton. Dalton, hujambo, na tupigia kutoka wapi? Ninapiga kutoka undani. Aha, karibu sana. Munene huyo hapa atakwambia yale maneno ambayo mtapokezana hii leo. Aya, leo nataka, kwa sababu tumezungumzia wanga sana, nataka tu balishane maneno ambayo yana neno anga ndani yake kwa Kiswahili. Kwa mfano, panga. Hata hiyo wanga tumezungumzia, ungesema tu wanga. Mtoto wa kuku anaitwa kifaranga. Kwenye mjengo tunakoroga, tunaweka kokoto, simiti na mchanga. Sasa ona na kusaidia anga leo. Najua hapo mahali ulipo unachanga changa. Ehe. Corona ilipokuja ni janga. Inakaa bado maswali yako hujayapanga. Eh, na mashirima akiwa nyumbani najua anajifunga kanga. Alafu na anavaa shanga. Shanga. Eh. Aha, asante sana Dalton kwa kushiriki nipe nikupe. Bila shaka wiki ijayo tutampatia mwingine fursa kama hii.